Za jioni, naitwa Hamis na naona ni under a short walkthrough on how to fill application form for ICCR. Kila mmoja anakuwa anauliza namna gani unaweza ukazijaza na namna gani ukapata urahisi, kwa sababu zimebadilika kidogo. And kujaza kitu ambacho mtu hakijui ni ngumu, tofauti na kitu ambacho anakijua. Kwa hiyo nitakufanyia walkthrough namna form ilivyo na vitu gani vya msingi vya kuzingatia, lakini kabla na form kuna vitu vya msingi vya kuangalia. Kwanza uzijue key dates. Applications zimefunguliwa jana tarehe 12 na itakwenda kipindi cha mwezi mmoja, kwa mpaka tarehe 15 Mei itakuwa ni siku ya mwisho kusubmit. Kwa hiyo tutachokifanya, hakikisha mpaka tarehe 15 Mei umesubmit form yako. Tarehe 15 June watakuwa wataramsha form universities, na tarehe 30 June basi watakuwa wameshamwambia kila mwanafunzi kwamba aidha umepata allocation ama hakupata allocation. Na tarehe 15 Julai kila mwanafunzi ambaye amekuwa amesha accept anaweza akawa anajulishwa kuhusu swala hilo. Hebu tuangalie huu mfumo. Kwa hiyo kwanza ni lazima uende katika ile website ya alumni to alumni scholarship site. Ukishafungua hii homepage yao, utaona kuna sehemu ya kusign pale chini. Ukiscroll ni ICCR scholarship portal login. Kwa inakupa sehemu ya kulogin, kwa sababu hatuna ID ni lazima tuweze ku sign up. Kwa hiyo uta sign up. Ukisha sign up, itakuletea interface ambayo unaweza kuingiza details zako ili uweze kuwe signed up. Kwa hiyo unapoanza kujaza, kitu cha kwanza ni kuangalia level. Ukikosea level inakuwa ni ngumu kuja kubadilisha baadaye. Kwa hiyo angalia level ambayo unajaza. Lakini pia jaza nationality yako, kwa sababu hii ina determine kila nchi inakuwa na kiwango chake. Kisha utaenda kwenye kujaza taarifa nyingine. Kitu cha msingi, jaza namba ambayo iko hewani inapatikana. Na kwenye password hakikisha unachanganya namba, herufi pamoja na zile special character, kwa mfano at, hash. Na kuna hili swali, currently staying in India. Wengi ambao wanajaza hili swali, mostly automatically iko no. Sasa kuna madhara gani ukiandika yes? Ukiandika yes, itabidi uje uweke vithibitisho kwamba uko India, unafanya nini kwa kipindi hiki. Lakini jibu ambalo wengi tunalitumia ni no. Kwa hiyo huu ni mwonekano. Ukishamaliza kujaza, ukaingiza hizi namba, hapa kuna sehemu ya submit. Ukibonyeza submit, itakupatia interface nyingine ambayo itakuwa inakuonyesha OTP sasa. Kwa hiyo itatuma OTP ili uweze kujaza. Interface ya OTP. Kwa hiyo angalia kwenye email uliyoandika, watakuwa wamekutumia OTP. Unaweza ukasubiri kwa dakika moja, mbili mpaka tatu kutokana na network. Ukishapata OTP yako utaingiza, na huu ndo mfumo wa OTP. Kwa hiyo nilipoingiza pale OTP wakaniletea, ikatoka message kutoka ICCR kwamba hii ndio OTP yako, ni hizo namba 4, ziandike kama zilivyo. Ziandika kama zilivyo, kuna message nyingine watakutumia ambayo itakwambia welcome to ICCR portal, ambayo itakuwa ina link ya kuactivate account yako. Kwa hiyo angalia hizo message mbili za muhimu. Message ya kwanza itakuwa ina OTP, message ya pili itakuwa ina link ya kuactivate account yako. Activate account yako, watakupa sehemu ya kuandika password yako. Kwa sasa password unaandika hapa, unaandika password ile ambayo uliandika wakati unafungua account yako. Kwa hiyo ukishaandika hivyo kwa mara ya kwanza, itakwambia login successfully. Kwa hiyo hapa sasa ndipo utaanza rasmi zoezi la kujaza fomu yako. Fomu yako hapa juu ina interface chache. Interface ya kwanza kabisa ni kuupload picha yako. Na wamekwambia inabidi iwe less than 200 kilobytes. Picha zetu nyingi zinakuwa zina ukubwa kuanzia megabyte moja kwenda juu. Kwa hiyo na kushauri kutumia any online resizer, tafuta moja au mbili, tazweka kwenye link kwenye comments, utaweza kuziangalia. Kwa kisha kutumia resizer, uta upload picha yako.
Pia kuna sehemu ya kuandika taarifa zako binafsi, kwa sababu tayari ulishaandika jina lako, tayari ulishakuwa na tarehe ya kuzaliwa. Sasa itabidi ukaandike mji uliozaliwa na taarifa zako nyingine za msingi, ikiwemo taarifa za passport yako, taarifa za baba yako, taarifa za mama yako na taarifa nyingine za msingi. Kisha kuna swali la English proficiency. Kwa sisi Tanzania, sehemu kubwa ni kwamba utasema English ilikuwa ni language kama subject in school ama college. Na kama uliwezi kufanya TOEFL, IELTS ama Duolingo unaweza ukaingiza. Lakini pia kama hukuwahi kufanya utaandika nao. Hapa kuna swali la essay ambalo linataka uandike maneno 500, yasizidi 500. Ushauri wangu andika maneno kuanzia 400, 420 mpaka 450. Usiandike chini ya maneno 400. NA scholarship inakuwa ni competitive. Huwezi ukajua ni kigezo gani ambacho kitakusababisha wewe na mwenzako muweze kuwa judged. Na hii ni competition, kwa hiyo andika kwa ubora mzuri. In case huwezi kuandika kwa ubora mzuri, andika essay yako, tafuta mtu akusaidie kuishape iwe na muonekano mzuri zaidi, iwe inasomeka, iwe inavutia kwa mtu ambaye atenda kuisoma. So, ukihitaji msaada wa ziada, umeandika essay bado unataka uiangalie iko vipi, you can send it, tukaiangalia kwa kurudishia in a short time ili uendelee nayo. Kitu kingine kinachokuja ukishamaliza kuweka essay, inafika kwenye upande wa kuchagua kozi. Sasa hapa utakuta kuonyesha mwaka, inakuonyesha level, kisha inakuambia kwanza mainstream. Sasa hapa kwenye mainstream ndio sehemu ya kuwa makini, kwa sababu mainstream unaochagua ndio vyuo vyake vinakuja kutokea chini. Wengi wamekuwa wakisema kwamba kuna vyuo vichache, lakini vinakuwaje vyuo vichache? Unaitwa vyuo vichache kwa sababu ile stream uliochagua ina vyuo hivyo. Sababu kila chuo kina kozi ambazo kimesajili. Kwa mfano ukifungua hii main course, kuna courses za agriculture and science, kuna courses za animation, kuna courses za architect and fine arts, kuna courses za commerce, education, arts, mass communication. Kwa hiyo inategemea unachagua nini. Kwa mfano ukifungua arts and humanities, utakutana na courses za sociology, courses nyingine za arts. Ila ukienda kufungua mass and communication, utakutana na courses za journalism na vinginevyo. Science and technology, hapa ndo kuna courses nyingi ambazo zipo katika field hiyo. Kwa hiyo chagua ile ambayo unaona inafaa. Hii dummy application ilichagua arts and humanities. Sasa ukienda kwenye kugusa ile list, itakupatia listi ya vyuo ambavyo vina hizo courses za arts, humanities and social science. Kwa hiyo ukichagua courses za science and technology kwenye university choice, itakuletea university ambayo ina ile choice. Na kumbuka kila university utakuwa unaweza kuchagua selection moja tu. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuchagua vyuo vitano. And kwa sababu umechagua stream ya science ambayo ya arts and humanities, ukija kuangalia hizi ni baadhi ya kozi zake, kuna business economics, comparative economy, psychology, public administration, sociology, women and blah blah. Kwa hiyo huu ni mfano jinsi inavyoonekana. Kwa hiyo ukiangalia kule juu kwenye course mainstream wameandika course chache sana, lakini ukija ndani ukaenda kwenye subject, ndipo ndani ya ile subject utakutana na course nyingine nyingi. Ukishamaliza kujaza hivyo, ukiponyeza next utakutana na sehemu ya education. Hasa kwenye education kuna grade X na grade 12 equivalent, kisha university. Kwa hiyo hapa utaandika, kitu cha kukumbuka ni kuconvert grade yako into percentage, kwa sababu wao huku wanatumia zaidi percentage grade na sio division 1, division 2 kama tunavyotumia Tanzania. Na pia GPA nyingi za Tanzania utakuta ziko kwenye scale ya 4 au 5. Kwa hiyo wewe convert ile grade yako kwenda kwenye GPA, kisha andika hizo details zako. Ukishamaliza hapo kuna references. References za kitu cha msingi cha kukumbuka, usije kaandika familia kama reference, maana hizo zinakuwa ni academic na wenyewe wamesema watu ambao wanafahamu katika academic pursuit yao. Na pia kama una ndugu India unaweza kaandika, na kuishi India, una details za kuishi India. Na kuna swali moja la msingi sana, have you ever availed ICCR scholarship earlier, swali namba 29. Kwa policy ambayo wameweka karibuni ni kwamba ambao tayari wamekuwa ndani ya ICCR hawataweza kupata scholarship ya ICCR. Kwa hiyo sijajua kama wanaweza wakabadilisha huko mbeleni, lakini haimzuii mtu kuomba. And wanakuuliza kama sasa hivi una reside India. Wanakuuliza kama umewahi kumwoa mtu wa India. Na pia wanakuuliza application submitted through mission EP.
Kwa Tanzania una mission mbili, moja iko Zanzibar, moja iko Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi uchague. Na ukishamaliza uta upload signature yako na kusema kwamba una certify kwamba particulars zile ni za kwako. And kwa hiyo ilikuwa ni form. Kilichobakia hapo sasa ni kuja zako. Kitu cha msingi kuangalia ni kwamba documents, hakikisha zina MB chini ya moja. Kwenye details nimeweka link ya application ambayo unaweza kutumia ili kupunguza ukubwa. Hakikisha umeupload documents zote. Ukimaliza, tick hapo kwenye read all, tick kwamba all entries are filled correctly, kisha preview kabla ya final submission. Ukishaweza ukisha submit, hauwezi ukaretract back na kufanya edit yoyote. Kwa hiyo fanya preview kisha final submission. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio form za ICCR scholarship kwa 2023-24. So and hivi itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza ukasubmit, ukilogin inakuwa hivi. Unaweza ukaenda kwenye dashboard, ukaona dashboard yako hiyo. Ukienda kwenye view application, unaona application nzima iliyojaza. Kuna personal details, educational details, other details, documents and profile. Na hiyo tab ya mwisho ya status inatumika pale ambapo tayari sasa kuanzia mwezi wa sita wakianza kutoa view vilivyokuchagua pamoja na utaratibu wa kuweza kupata visa na tiketi yako na undertaking. And thanks for listening. Kama una swali lolote, drop down in the comments and I'll try my level best to answer it.